Kwani hawa jamaa kwa? Mandela, hii tarubu inakupeleka aje? Ama una tarubu? Hiyo ni makosa ya nani ba? Ni makosa ya nani una tarubu? Hii green na nini? Oya, yona, kamu nifunza hapa, kamu nifunza hapa. Hii hapa ni air intake, eh? Air intake, mushroom air intake. Eh. Wewe na wani mehiba hivi kutoka kito. Mushroom air intake, yeah. Tarubu. Tarbo koko chini ya? Tarbo ndo hii hapa dao. Ndo hii naingia kwa Rossman. Okay. Tuko pamoja mpaka hapo. Tuko pamoja mpaka hapo. 493 engine. Naona? The legendary 493. Hallelujah. Alafu, wana meka manual throttle. Ametoa hile GDI. GDI pump ndo hii. Hii ndo GDI pump hapa? GDI pump. Alafu, ameka manual throttle. No, so I know the electronic throttle. Yeah. And then this is now the air compression unit layer up and there. Is it the air compression unit layer up? Yeah. This is the air, it's just down here. Oh, intakule kwa hapo chini, yeah? Intakula, the air compression unit. So this sucks in, the turbo powers it, takes it into the air compression unit, the pipe with air compression layer up. Yeah. In the air compression, in the troke up. Inaingia kwa engine. Sasa hii kitokea hapa iko cold sana, si ndio? Very cold, so it cools. Inaingia kwa engine. Mash. I do. So mimi, I had to buy, I was to buy another bonnet in the morning, because I put mine here. Yeah. But front in the place is good to sound. Yeah, in fact they are the best. Yeah, better. Because in a part of my water. This is going to be a VW Subaru, and I can get a picture of kind of so that they will be water each other. Buddha, Uja, nani manual, eh? Hii ni uzito, my friend. Na kuna touch screen. Bona hii
amekuja kurekodi. Lazima bwana. Kurekodi ile huko. Lazima. Experiment. Ile ndio tumefanya. Ujamaa yake iko na kazi nyingi.